Hii ni namna ambayo unaweza ukatengeneza hizi ambayo tunasema ni customized shadows, yani vivuli ambavyo unavifanya vinakuwa realistic kwenye ile object. Ni mfano wa poster kama hii. Mfano ukiangalia kwenye hichi kikombe, hichi kivuli ambacho unakiona hapa chini ni customized shadow, yani unachora kwa kutumia Adobe Photoshop, then unafanya filtering, kinakuwa kinaonekana more realistic as if kweli ni kivuli cha hii object. Kwa mfano hata ukiangalia posters ya pili kama hii, hizi shadows zote ni customized shadows. Pia tukiangalia kwenye poster, kwenye hii poster 99 graphics, unaona hizi shadows zote ambazo zimewekwa hapa. Kwenye trouser ni suruali, yote ni customized shadow. Kwa hiyo tutatumia simple poster kama hii kuonyesha namna ambavyo unaweza kutengeneza shadows. Kwa mfano hata hii ambayo iko chini ya hii logo. Kwa hiyo utafungua program yako ya Adobe Photoshop, kwa uta create new project. Size hapo by default labda useme background itakuwa white, then uta place hapa create. Then sasa uta import logo yako ambayo ni hii hapa. Nataka nitengeneze customized shadow, kwa hiyo nita drag na kuitupia hapa kwenye Adobe Photoshop. Then unaweza uka-adjust kuiposition katika position nzuri, let's say mpaka hapa, then uta press okay. Sasa kutengeneza hii customized shadow, unaweza ukaja hapa kwenye hizi shapes, then unaweza kuchagua labda hii ellipse tool, yani shape ambayo ni cycle, then utaichora hapa. Lakini kabla ya kuchora, hakikisha kwenye hii sehemu hapa sio path, ni shape. Kuhakikisha hapa umeweka shape, then sasa ndio select ellipse tool ambayo ni cycle. Kwa kisha kwa hapa shape, sasa unaweza uka drag uiweka ikae hapa. Then ushaweka hapa, unaweza ni vizuri kuweka color ambayo ni black, ambayo ni ya shadow, sababu kivuli kinakuwa cheusi. Then sasa hii ellipse shape ambayo ndio hii hapa, unaweza kaenda kwenye filter, utachagua blur, kisha Gaussian blur. Sasa lazima we convert to smart object. Then kisha kwa smart object, unaweza sasa ukablur katika kiwango ambacho unataka. Let's say nataka hichi kivuli kiwe katika hii intensity, then uta press okay. Kwa hii namna ambayo unaweza kutengeneza shadows, lakini kwenye color hapa sometimes unaweza ukachagua ikawa ni gradient ili kupata kitu ambacho ni more realistic. Kwa hiyo kwa mfano hapa kwenye color ungeweza kwenda kwenye gradient, yani ikawa labda ni gradient ndio color yako, sababu gradient inakuwa inaonyesha intensity ya colors zinakuwa katika form tofauti, inakuwa katika layers. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo zinakuwa zimekolea zaidi, kuna sehemu ambazo zinakuwa hazijakolea zaidi. Kwa hiyo kisha kwa kama hivi ni gradient, pia ni vile vile ukiweka black au gradient, then utaenda vile vile kwenye filter, blur, utachagua Gaussian blur, uta convert to smart object, then unaona ukiweka gradient inakuwa inaonekana vizuri zaidi, kile kivuli kinakuwa kinaonekana vizuri zaidi. Kwa up to this to say, kwa unaweza ka place okay. Kwa hii ni namna ambayo unaweza kutengeneza customized shadows na ikawa inaonekana kama hivi.